mtumishi wa Mungu John Simon Kiashama, na wakaribisha watu wote wanaonisikiliza kupitia televisheni ya Sibuka. Kanisa letu lipo maeneo ya Kibamba Luguruni, linaitwa River of Healing Ministry of Tanzania. Karibuni sana. Tuna ibada siku za Jumapili. Ibada zetu zinaanza saa 2 na kuendelea. Asanteni sana. Ujumbe wa leo ambao tutakuwa shirikiana kusikiliza, kwa neno la Mungu nasema sikizisha moyo wako, neno la Mungu jenga ufahamu. Sikizisha moyo wako, neno la Mungu jenga ufahamu. Kabla ya kuendelea na ujumbe wa leo, ningependa tufahamu kwanza nini maana ya kusikizisha moyo wako, neno la Mungu. Kusikizisha maana yake ni kuruhusu hali ya utulivu kutawala ndani yako, ingawa kuna hali zinginezo nyingi zinazokukabili. Ni kuruhusu hali ya utulivu kutawala ndani ya moyo wako, ingawa kuna hali nyinginezo nyingi zinazokukabili. Sisi kama waamini tunapoanza kujenga mazingira ya kusikizisha mioyo yetu neno la Mungu, tunakuwa tunajenga ufahamu wetu. Na muamini akianza kujenga mazingira ya kusikizisha moyo wake neno la Mungu, anakuwa na ujenga ufahamu wake. Naposema kujenga ufahamu wake maana yake nini? Unaposoma katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 20 unasema hivi, nitasoma Mithali sura 4 mstari wa 20 unasema hivi: mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Mstari wa 23 unasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ukiangalia vizuri ni kwamba anaposema mwanangu sikiliza maneno yangu, tega sikio lako usisikie kauli zangu, ni kwamba kama mwanadamu tuna mambo mengi ambayo unaweza ukayasikia kwa siku. Na binadamu kuna maneno mengi ambayo tunayasikia. Lakini maneno haya naweza nikaweka katika makundi makuu mawili: maneno ya kweli na maneno ya uongo. Lakini kama sisi kama kanisa, kama waumini, kitu ambacho tunataka tufanye ni nini? Ni kujenga utaratibu ambao utakaotupelekea mioyo yetu kuweza kulishwa neno la Mungu na kupata ufahamu, ili imani zetu zipate nguvu na ziweze kustawi. Ninaposema imani zetu zipate nguvu ziweze kustawi, maana yake ni kwamba imani, kwa Biblia nasema katika Waebrania sura 11, ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Na vile vile kwa tafsiri nyingine naweza ngasema imani ni kuamini pasipo kuona. Sasa haya mazingira unayoyajenga ya kuamini kitu pasipo kuona, lazima ndani ya moyo wako uwe una muda wa kusoma neno la Mungu. Kama kanisa tukisimama pamoja tukasoma neno la Mungu, tukasikizisha mioyo yetu neno la Mungu, nafasi ya kukamatwa ndani ya mioyo yetu na siasa za binadamu na kuingizwa kanisani zitakuwa zina nafasi. Kwa sababu shetani anafanya kazi sana akishambulia ufahamu wa sisi waamini. Unaweza kuona hiki ambacho nikisema, labda kimtazamo akikufurahishi, lakini ukweli ni kwamba imeandikwa kwamba neno la Mungu kwa hao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu letao wokovu. Unaposoma Zaburi 119, Zaburi 119 mstari wa 130 unasema hivi: kufafanusha
maneno yako kwatia nuru na kumfahamisha mjinga. Kufafanusha maneno yako kwatia nuru na kumfahamisha mjinga. Maana yake nini? Neno la Mungu likifunuliwa uangaza, wapa akili watu wasiojua kitu. Maana yake ni kwamba maelezo ya mafundisho ya neno la Mungu huleta mwanga kwa mtu, huwapa ufahamu wale waliopumbaa. Sasa tukijenga mazingira ya kuamua kusoma Biblia, ya kuamua kusimama katika mambo ya kiroho vizuri ipasavyo, nafasi ya shetani kuharibu fahamu yetu, kuharibu fikra zetu, kuharibu hata miili yetu itakuwa haipo. Changamoto ambazo Yesu Kristo alikutana nazo alipokuwa na wanafunzi wake ni moja tu. Lakini vile vile pia kuna changamoto nyingine ambayo aliwaambia Wayahudi waliomwamini katika Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Yohana sura ya 8 kama unafuatisha vizuri mstari wa 31 anazungumzia kwamba anasema hivi, nitasoma Yohana 8:31 na kuendelea kidogo. Basi Yesu akamwambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahim, wala hatujao watumwa wa mtu wakati wote. Nayo wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amin amin.